alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alakhi Nasr. Niko katika kitongoji cha Witangome, kata ya Nguru, wilaya ya Igunga, mkoa wa Tabora, ikiwa tuko katika uzinduzi wa kisima chetu wa sadaka iliyotolewa na watu toka Umani katika hiki kitongoji cha Witangome, kata ya Nguru, wilaya ya Igunga. Sadaka hii imetolewa katika kitongoji hiki cha Witangome, ikiwa leo tarehe 25 mwezi wa kwanza 2021 chini ya usimamizi mzima wa Nasoro Abdallah. Nasoro Abdallah ndiyo msimamizi wa sadaka hii katika hiki kitongoji cha Witangome, kata ya Nguru, wilaya ya Igunga, ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa kwanza 2021. Alhamdulillah, sadaka imeweza kukamilika kwa uzuri kabisa kama inavyoweza kuonekana, na hiki ndio kisima chetu. Alhamdulillah, kima kinavyoonekana kwa uzuri kabisa, tayari kimeshakwisha kukamilika, na hapa pembeni kimejengewa duara kwa ajili ya maji yanayokuwa yanavuja yaweze kusambaa. Lakini pia nje na duara hilo, haya maji yana mtaro ambao umewekwa hapo kama kinjia kwa ajili ya kushuka kule bondeni kama kunavyoonekana kumeinama. Kwa hiyo maji atakuwa yanafuata njia hapo, amewekewa telemko kidogo ili yaweze kuelekea kule bondeni. Kisima hiki kina futi 16, na alhamdulillah kosti ya kisima hiki ni shilingi 335,500. Usadhi unaweza kuchota maji. Si alhamdulillah, kinaonekana vizuri. Unaweza kumwaga mwaga pembeni tu. Pembeni. Huko kote huko. Ili zege la hoteli iweze kupata maji. Basi natosha. Natosha. Alhamdulillah. Huyu ni mmoja kati ya wakazi hawa wa eneo hili, na yule pale pia anayefuatia ni mmoja kati ya wakazi wa eneo hili, na huyu ambaye yuko hapa pembeni, huyu wa mwisho, yeye ambaye kashikatama, huyu ndio fundi usika wa kazi za visima vyetu katika eneo hili la Nguru. Alhamdulillah, huduma imekamilika vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aweze kuwalipa kila la kheri wale ambao wamejitolea sadaka yao. Idhan tutaweza kuwaombea dua wale ambao wametoa sadaka katika eneo hili la Nguru, ili iwe ni sababu ya Mwenyezi Mungu kuwalipa kila la kheri. Tutasoma ayatul kursi moja na ikhlas moja, kisha tutaombea kwa Mwenyezi Mungu. Al-Fatihan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhu sinatu wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idzni. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima syaa'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Wala yaudhi fudhuma huwa al-aliyu al-azim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwa Allah ahadun Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadhi, tuombee dua kwa kila baraka ambayo tumeisoma kupitia Qur'ani hii, basi iwe ni sababu ya Mwenyezi Mungu kumsamehe, kumghufiria, kumnyanyulia kipato, kumuondoshea mitihani yule ambaye ametoa sadaka hii, kwa sababu pia wewe ni mwenyeji katika eneo hili na kisima kimewekwa katika karibu na wewe. Japokuwa huduma hii inatumika na wengi, lakini pia wewe kwa niaba ya wote, basi omba dua ili mwenye ametoa sadaka yake naye aweze kunufaika na sadaka hii. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amin. Rabbana ajalna muslimin lak. Amin. Wa min dhurriyyati ummatan muslimatan lak. Amin. Wa arina manasikana wa tub alayna. Amin. Innaka antat tawwabur rahim. Amin. Wa rahmatuka ya arhamar rahimin. Amin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ajalie hawa watu sadaka ya kisima. Amin. Mwenyezi Mungu tunakuomba kutumia hawa watu sadaka ya kisima. Amin. Kwa baraka mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Shukran sana, shukran sana shekhe mkazi wa eneo hili, kwa niaba ya watu ambao wako katika eneo hili. Kama wanavyoonekana majirani hapa, kuna nyumba hizi hapa, pia kuna nyumba zile pale
hawa wote ni moja ya watu ambao wanategemea kuja kupata huduma katika eneo hili ama katika kisima hiki. Alhamdulillah, huduma imekaa vizuri. Basi tunashukuru kwa hili ambalo limefanyika kwa niaba ya watu wa Oman ama Sheikh Nasr Abdallah, kwa niaba ya hao ambao wametoa sadaka hii, tufikishie salamu zetu kwamba tunashukuru sana na Allah aweze kuwalipa kila la kheri. Kama wana mitihani, basi kwa baraka za Qur'ani ambayo tumeisoma na kwa baraka za sadaka walotoa, Allah aweze kuondosha mitihani. Kama walikuwa wana shida, basi Allah aziswarfishe. Kama walikuwa na ndugu zao ambao wametangulia mbele ya haki, basi Allah aweze kuwasamehe huko waliko na waghfirie, awapunguzie adhabu. Kama wapo katika kheri, basi Allah awazidishie kheri. Na pia kama wana dhiki mbalimbali, matatizo, basi kupitia utukufu wa baraka ya sadaka hii, basi Mwenyezi Mungu uweze kuwasamehe na kuwafanyia pesi katika yale ambao wanayataka. Allahumma amin. Wabillahi taufiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kama nilivyotangulia kusema, kosti ya kisima hiki jumla ni shilingi 330,500. Shukran lakum. Basi inshallah maji unaweza kuyamwaga tu kufunika kisima. Hata hapa pembeni ya kisima. Pia kisima hakijaweza kumwagiwa kwa juu kwa sababu pia kilikuwa hakijakauka sana kutokana na nani imefanywa asubuhi hii. Alhamdulillah. Basi shukrani, unaweza kufunika.